Omana wewe Shinali ulipopita kura ile ya 2017 ilikuwa na matatizo na ugumu fulani. Lakini tukafanikiwa ilikuwa kwa Jubilee. Sasa tulisumbuliwa sana lakini tukafanikiwa tukapita. Wewe Shinali sikini niliingia kwa kichwa yake akanitembelea huko kwangu nyumbani. Wewe Shinali sikia bwana. Wewe ikana waje Shinali sikia maneno. After kupita hiyo kura ya 2017 Ushinali akanitembelea. Unajua pia nimeoa msichana kutoka hapa. Mhano Mwida. Sasa mshimoni. Sasa Ushinali kwangu kwa 2018 alinitembelea akaanza kunizungumzia mambo mengine. Ati oh yeye anafikiria mambo ya governor. Nikamwangalia. Nikamwambia Ushinali wewe unapoteza neto. Hii mambo ya governor wachana nayo kwanza. Akatembea basi lakini vizuri ni kuwa alisikiza ile nilikuwa nimemwambia. Hakusimama na ndio sababu kura tumeendesha mpaka 2022. Na waje niwaambie. Mimi nimemuuliza sasa hii 2027 Shinali mimi nataka niunge mkono. Lakini alikuwa anajaribu tie. Akaniambia hiyo maneno anafikiria kwa kwanza. Ni kama sasa angali kwa ubunge. Kwa hivyo ningependa kushukuru. Na Shinali umesikia wao wamepika makofi. Kumaanisha wanataka uendelee kwa ubunge. Huyu jamaa imagine mimi ndo niliingia na Ruto. His excellent the president William Samoei Ruto. Mimi ndo niliingia na yeye. Sisi ndo tuumia na yeye hata matiga shule kwangu mliona. Na huyu Shinali akapita na ODM. Lakini mtu mkora. Mimi Ruto ananiita kwa office state house. Atukuje utembee hapa kidogo tuongee mambo ya Malava. Yule mtu mimi napata huko ni Shinali na wangwe. Nisikia watu walikuwa wanaongea mambo ya TB, mambo ya chana. Kwa hivyo anaelewa huko mahali alikuwa ameenda ilikuwa kutafuta njia ya kupita.